matibabu ya Abrahamu ilifungua tumbo ya Rebeka, na Rebeka akazaa, na Rebeka akazaa. Utafunguliwa, ufunguliwe kifedha, ufunguliwe
tukafungua kuelekea huku bado ni baridi, tukasema hawa watu mitambo yao ndio mbaya. Tukaona na baridi kitambo tumalize kuoga, ndio sasa inawaambia kuleta ile bato. Tukasema kuna mtu wa Kongo juu anatufinia matoto. Lakini ujue hatukuoga na shawa, na sasa alikuja na ndoo. Hiyo ndoo tulikaa nayo miezi mitatu. Siku moja nikaichukua nikaenda nikaitoboa toboa toboa toboa, nikairudisha, kaanza kuijaza na ijaza na inamwagika chini. Kuna muda ameingia kwa hiko nyumba, ametoboa toboa ndoo, kaanza sijui mtu amefanya makosa makubwa, akaniangalia akaniambia mimi. Nikamwambia mama, hata mara moja, najua sisi ni washamba, lakini tuoge na hiyo shawa kidogo tusikie vile wengine pia wanaisikia. Mtu wa Mungu, hata kama ulizaliwa kwenye familia gani, Mungu akabadilisha historia ya maisha yako. Kwa hiyo bendera hiyo ambayo umebeba, kuna shamba lako sehemu nyingine. Mungu anataka kuiuza, maana pesa yote ambayo uko nayo watachukua, macho yako yatafunguliwa, macho yako yafunguliwe. Nyota hii haichini uachukue sehemu fulani, akaamie wengine hapa fujo. Kisha roho ya ufanisi, fanikiwa mpaka uwepo kwenye vikao. Mlevi akijenga clubs ya mabilioni si makosa. Watu wa Mungu, simbarikiwe mpaka mwito kwenye kipa. Mwokofu akinunua gari etzini na ya mandevu worshipa, lakini mlevi akinunua gari miaka, ununue gari mpaka mlevi.